Hii ni Kiko Media. Usisahau kusubscribe. Karibu moja kwa moja tuangazie dalili 9 za pepo kuwepo ndani ya mtu. Moja ni hofu. Ukiona kuna hofu ndani yako isiyoisha kila wakati, unaishi katika hali ya wasiwasi wa kitu usichokijua wala usichokiona kila wakati, unapata mshtuko na mgandamizo mkubwa wa mawazo, furaha inakuwa hadimu kwako dakika yeyote unaona au unahisi kama unapoteza maisha, hizo ni roho chafu za mapepo zimekuingia, hivyo tafuta msaada wa maombezi kwa haraka. 2 ni ndoto za kujirudia. Ukiona unaota ndoto zinazojirudia ndani ya kipindi kifupi na zote zina maudhui ya kishetani ikiwemo vifo, huzuni, mauaji, vitisho, tafuta msaada wa maombezi kwa haraka ili kujinasua na ndoto hizo chafu za kujirudia. 3 ni sauti za maajabu. Ukiwa unasikia sauti zikiita jina lako au zinakupa taarifa fulani au maagizo fulani na zinajirudia mara kwa mara, tofauti na ukiwa katika mazingira ya kusali au katika nyumba ibada, tafuta msaada wa maombezi ili kuzikimbiza sauti hizo. 4 ni kiburi. Ukiona una kiburi kilichopitiliza, kilichoshuhudiwa na watu wengi, pamoja na chuki nyingi na vinyongo na hasira zilizopitiliza, hiyo sio hali ya kawaida. Tafuta msaada wa maombezi haraka ili kukiondosha kiburi hicho. 5 ni nguvu za ajabu. Ukiona una nguvu za ajabu katika mwili wako ambapo chanzo chake hukielewi, tafuta msaada wa maombezi ili kuzizuia nguvu hizo zisije zikawa na hatari hapo baadaye. 6 ni kufanya vitu pasipo kujitambua. Ukiona unafanya vitu pasipo kujitambua, pasipo kuwa na habari, baada ya muda kupita ndipo unakuja kuambiwa kuwa ulifanya hiki au kile, au wewe mwenyewe ndiye unayekuja kugundua ulifanya kitu hicho pasipo kujitambua, tafuta msaada wa maombezi kwa haraka. 7 ni tabia chafu. Ukiona unaendeshwa na tabia chafu usioweza kuizuia, tafuta msaada wa maombezi. Mfano, ukahaba, unywaji wa pombe wa kila wakati na huwezi kujizuia. Hizo ni tabia chafu ambazo kuna roho mchafu ambaye anakunyemelea na ambaye amesha kuingia katika mwili wako. 8 ni magonjwa yasiyoeleweka. Ukiona unapata ugonjwa au magonjwa yasiyoisha au magonjwa yanayoonyesha tabia zisizo za kawaida, maana yake yanabadilika. Leo unaumwa hiki, kesho kingine tofauti kabisa na cha jana, tafuta msaada wa maombezi ili kuiondoa hali hiyo kwa mapema. 9 ni kukosa hamu ya kusoma neno au kufanya maombi. Ukiona huna hamu ya kusoma neno au kufanya maombi imepungua ndani yako kwa kiwango kikubwa, tafuta msaada wa maombezi. Mtu anaweza kweli kutamani kumtumikia Mungu, lakini roho hizo zinamvunja moyo na kupingana naye na kumtesa na kumletea kukata tamaa na mateso, hivyo ni lazima zitoke kwanza na kuwa huru ndipo anze kumtumikia Mungu. Hizo ndizo dalili 9 za pepo kuwepo ndani ya mtu.